maelekezo hapa ndo anatoa huduma za meno. Ni sahihi. Hii ndo kliniki ya meno ambapo tunahudumia huduma zote za kinywa pamoja na meno. Unatumia bima ama cash? Eh, natumia bima. Naomba kadi yako tafadhali. Lingana stasero no juman no adhuran. Nakuuliza kidogo, kuna huduma gani ambazo zinapatikana? Kwa kadi yako tunaweza tukakava huduma ya kung'oa meno, kusafisha meno, kuziba meno, kuziba kwa maana kwamba root canal, ama kuziba kwa filling ya kawaida. Ndio. Hizo huduma zote zinakuwa covered na bima hii. Lakini huduma nyingine za ziada ambazo pengine zinaweza kuhazijawa covered lakini kwa kupitia bima yako, lakini pengine unaweza kupata ziada tu ya maelezo naweza nikakupa, ni kwamba tunafanya pia huduma za braces, kwa maana kwamba tunaye daktari wa mpangilio wa meno ambaye anafanya huduma ya hiyo. Ndio. Tukao siku ya Jumatano na siku ya Jumanne. Ndio. Hizo ni huduma hasa, lakini pia meno bandia unaweza ukapata hiyo huduma pia ikiwa mtu ana tatizo hilo. Umeelezea kuhusiana na kusafisha. Mimi kikubwa ambacho kimeleta leo ni kusafisha, kutaka kutoa calcium katika kinywa. Yeah. Unaweza kupata huduma? Ndio, unaweza kupata. Hiyo okay. Tunatoa huduma itapatikana inshallah. Basi nakuja kwa hilo leo. Sawa. Naomba kati kidogo basi. Okay, asante. Alafu ikata haraka yako. Okay, sawa. Salaman ya Umar al-Faru. Tahallala wajhu nabika yawma hadaka Allah. Ndugu Yasir Khamis Mbarak. Naam. Fomu yako tayari bwana. Okay. Tafadhali ingia chumba hichi kwa ajili ya kumwona daktari. Okay, hai. Asante. Al-Islam wa radiya Allah. Salam. Nataka nisafishe meno. Sana kufahamu Sheikh Yasir. Karibu sana. Asante sana. Hii ndio kliniki ya meno. Karibu sana. Ndio. Naweza kukaa. Talam sar wa qult bi haqqi an-nas laqad ulidu ahrar. Okay, daktari, ni shida yangu niko na sumbuliwa na calcium. Mimi nimefanya calcium mu chini kwa nimekuja leo kwa ajili ya kutaka huduma kusafisha. Dunia habibi wahabatka dunia wahabatka dunia wahabatka dunia ya sudan sha'a wa qad salaman ya umar al faru Asante sana bana, nashukuru huduma zenu nzuri sana. Nashukuru sana. Hudumikiwa nimefurahi kabisa. Nashukuru pia kwa kusikia jambo hili. Asante sana shehe. Naam, kuna kingine au tayari shehe? Asante sana.